So ikafika 6 a.m. After imefika 6 a.m. sisi tumelala tu. Mi nilisikia poa, like poa, kitu ime burst. Nijiguze, so nikaguza, nikapata, nikasikia kichwa ya mtu wei. Nini? Hey, mimi saa hiyo, nasikia sasa uchungu inakuja na watoto wake sasa. Sijui kama huyo ni nurse ama inakuanga nini. Akakuja, akanipima, akaniambia, hey, sijui. Hey, uko na maji mingi, ebu enda ukojoe hiyo maji. Saa hiyo ni kitu 7:30 hapo hivyo. Sasa hiyo hata ukinasikia uchungu hadi unalala chini kwa floor. Unalala chini kwa floor huko karibu kupata mtoto. So mi already nishaguza, nikasikia kichwa. So mi hata sikutaka kujua kama watanifanya nini juu